Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Jehova wakati huu. Baba, tunasema ni asante kwa yote umetutendea. Jina lako litukuswe, jina lako lipewe sifa. Baba, tunataka kunena neno lako takatifu. Wacha Roho wako Mtakatifu ashuke. Nianze na wewe, nimalize na wewe. Na wale watu wote watasikia hili neno, itakuwa ni neno ya manufaa kwa maisha yao. Asante kwa maana umetenda, na ni kwako na kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Somo letu litatoka kwa habari njema kwa watu wote. Agano jipya. Tutaanza kusoma. Hatimaye nawatakieni muwe imara katika kuungana na Bwana. Na kwa msaada wa nguvu ya nguvu kuu. Vaeni silaha anazoipeni Mungu. Mupate kupigana mbinu za shetani. Maana vita vyenu si vita kati yenu na binadamu, bali ni vita hadi ya jeshi au wofu wa ulimwengu wa roho, wa roho mupya, na watawala wakuu wenye nguvu wanaoamini ulimwengu huu wa giza. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha za Mungu, ili siku ile itakapofika na muweze kupigana na mbinu mupya. Basi simameni imara ukweli wenyu kama ukanda kiunoni mwenu, udhalifu wa uwe kama vasi la kujikinga kifuani, na hamu ya kutangaza injili ya amani iwe kama viatu mikuni mwenu. Zaidi ya hayo yote, imani iwe daima kama ngao mikononi mwenu. Tumefika 17. Upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma. Nafika hapo. Asante kwa neno takatifu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo neno ambao likuwa linapita katikati yetu. Na nasoma kwa kila mmoja ambao wako hapa. Ujumbe wangu uko hivi. Silaha ya Mungu. Paulo anahimiza wa Kristo wakati kanisa la Efeso juu ya kuvaa silaha za wokovu. Silaha ya wokovu kwa wa Kristo ni neno la Mungu. Neno la Mungu linamwezesha Mkristo kupigana vita kwa imani. Paulo anahimiza kwanza kwamba vita vyetu sio juu ya damu na nyama, mbali ni dhiki ya mamlaka ya kisa ya shetani. Samani enzi za mababu zetu, vita vilikuwa dhidi ya wachawi, wezi wa usiku au waroki na kadhalika. Lakini siku hizi hatupikani sana na wachawi au warogi, mbali wale walio sana karibu nasi ambao ni maadui zetu. Watu utumia silaha mbalimbali kama vile askari jeshi anavyo hami kupikana vita vya kimwili. Yeye uvaa chepeo kichwani na mkanda kivunoni na viatu miguu zake. Lakini sisi wa Kristo, vita vyetu si vya damu na nyama, mbali ni vita vya kiroho, hadi kadhalika maana ya mwovu shetani. Kujifika ukweli kwa Mungu, Paul anahimiza kuhusu kuvaa ukweli wa Mungu. Hii ni itatizo kudumu katika Kristo.
Wakristo wengi udhani kuwa wanajificha ndani ya Yesu, lakini la, Mkristo hastahili kujificha ndani ya Yesu, mbali kudumu katika Kristo akitenda mema. Wengi ujificha ndani ya Yesu wakishiriki uchawi, uongo, ubinafsi, usharati, uadui, tamaa na kadhalika. Mkristo kamili anastahili kukaa katika njia ya Kristo kuwa kumwezesha apate tunda la Roho. Tunda la Roho liko katika kitabu ya Galatians 5:22-25. Bwana ni wokovu wangu. Katika Zaburi 27:1-4, Daudi anatuhimiza kwa kusema kuwa Bwana ni nuru ya wokovu wangu. Nuru ya wokovu wangu. Ni mwovu nani? Ya kuwa Bwana ni nguvu na wokovu wa maisha yake. Je, ni mwokope nani wakati wote? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuhimiza hapa. Vita vyetu si vya kupikana kimwili. Vita vyetu si vya nyama na roho. Vita vyetu ni vya Roho Mtakatifu. Amen. Tudumu katika Kristo. Kila wakati wa Kristo wetu, tudumu katika Ukristo, tuwe watu wa kusaidiana, tuwe watu wa kuombeana. Kuna wakati huu ni wakati mgumu ambao watu wamepata shida sana. Watu wako nyumbani, hata wewe unakaa kwa ploti, ule unakaa na yeye, anataka kuone wewe ni Mkristo wa kweli. Na wewe, je, ndugu yangu, dada yangu, wewe ni Mkristo wa aina gani? Ambao mtu anakuona kweli uko Mkristo unatoka, na kuna mtu ile nyumba analala na njaa, kama wewe ni Mkristo utampatia hata unga mfuko moja. Amen. Ajue kweli wewe ni Mkristo wa ukweli. Amen. Na hata tukikuwa ndani ya nyumba zetu, situwe na vita kwa ajili tunakaa ndani ya nyumba. Wakati huu Mungu ametujaribu aone wokovu wetu uko wapi. Ndio ameleta hii corona. Atupime kwa kipimo. Wakristo wachungaji tumewekwa kwa kipimo ili tuone sisi tuko aje mbele ya Mwenyezi Mungu. Amen. Mungu anakuita wakati huu. Pale tulikuwa tumepotelea, tusikue kama askari, kwa maana askari anavaa kisla, anaenda kupigana na hatui. Nasi wale wachungaji, nasi wale watu wa Mungu, tupikane na mwovu shetani ambao anakuja kutujaribu ndani ya maisha yetu. Amen. Maisha yetu tumpatie Mwenyezi Mungu. Yeye peke yake ndiye anaweza. Hata hii ugonjwa imekuja ya corona, tutakimbilia Mwenyezi Mungu. Yeye ndio kimbilio letu. Yeye ndio rafiki yetu. Yeye ndiye anajua neno lolote ambao tunahitaji. Sisi hatuna nguvu. Nguvu zitoke kwake. Sisi tumemtegemea. Na tunajua kuna wakati mmoja hii magonjwa itaenda. Bado tunasema ni asante. Kwa maana yote isiyowezekana na binadamu, kwa Mungu inawezekana. Na Mungu ambarikie sana. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa wakati huu, nasema ni asante. Neno takatifu lilikuwa linapita kwa watu wako. Na Baba Mwenyezi Mungu, wacha hii neno likuwa ya maifa ndani ya maisha yao. Baba, wachisivae kofia ya bure. Kwa maana askari anavaa anaenda kupikana vita. Nasi vita vyetu vikuwe ni vita vya roho. Ni vita vya Roho Kristo ambao tunatenda. Baba, utatuinua, utatubariki, utatuonekania. Asante kwa ule alikuwa anatoa neno. Naye pia utambarikia. Uinuliwe Kristo na upewe sifa. Nani kwako na kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Asanteni kwa kusikiliza neno takatifu ambao tulikuwa tunahubiri. Majina yangu ni Reverend Rose Ngaiwa Apofia kutoka kanisa letu la Ruaraka Church of God, East Africa in Kenya. Asante sana. Mungu asidi kumbarikia na asidi kumuonekania kila mmoja. Na tukae kwa nyumba tukijua Mungu ako pamoja nasi. Asanteni. Amen.